Nakushukuru sana baba yao, hata mimi nakuomba unishike mkono wewe wakati unapanda juu. Wajevu naye anashikilia hiyo kiti hapo. Hapa kwetu Menengai tunasemaga ya kwamba tunafanya kazi kwa utaratibu, na tunashukuru serikali yako kwa vile tumeungana kwa pamoja, na hii raia ukiwaona vile hakuna jambo ambalo wanalalamika. Mambo kidogo kidogo ya maji kuongeza pressure, mambo kidogo kidogo ya kufanya drainages hapa na hapa. Kwa hivyo najua ya kwamba hayo yote tutafanya tukiwa kwa pamoja, na kwa vile serikali yako inatii wananchi hawa Menengai, najua hayo yote utayatekeleza. Jambo la mwisho ni ya kwamba najua miaka iliyopita sisi tukiwa na baba yao hatukuwa tunaona uso kwa uso, lakini kwa wakati huu kama kuna mtu ambaye ananisikilia ni Mheshimiwa Rukani. Kwa hivyo mnajua ya kwamba wananchi wa hapa Menengai mtakuta ya kwamba maendeleo yatafanyika, kwa vile sasa tunafanya tukiwa hapa kwa hapa na Mheshimiwa Rukani. Kwa hivyo nakushukuru sana baba yao, hata mimi nakuomba unishike mkono wewe wakati unapanda juu. Wajevu naye anashikilia hiyo kiti hapo. Ya mwisho ambao nikeomba kwa gavana wetu ya kwamba tuko na kikundi ya CWA ya hapa St. Francis, na walikuwa wameniambia kwamba kuna pahali wanaenda retreat, ni wamama 500, na hizi ni kura zako baba. Wanakuomba waangalie na jicho ya huruma siku ya Saturday, at least uwapeka kitu kwa kukura wakati wanaenda mambo ya retreat na michezo mahali watakuwa kienda hapa hapa tukali. Si umesikia hiyo tu? Hiyo ni ya furaha ya kwamba mambo yatatekelezwa.